Sasa vita iko kule mbele, batu bangoma nzito ya kutumba wako kule mbele wako napigana vita huku kwenyu, vita ingine na ya makabila. Eske vita ya makabila ni vita ya migogoro ya wenyewe kwa wenyewe? Kundi la Wazalendo ambalo ni jeshi linalosaidiana na FARDC kulinda amani katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni jambo ambalo linaweza likasababisha mpasuko mkubwa na kushindwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kama kawaida. Kuna migogoro ambayo ilikuwa inaendelea huko na Misha ambayo tarehe 6 Januari wamefanikiwa kuitatua, ambako ni baadhi ya viongozi wa makundi hayo walikuwa wenyewe kwa wenyewe wanazozana. Kundi la CNPSC na kundi la FABB ni makundi mawili ya jeshi la Wazalendo ambako kulikuwa kuna migogoro kati yao, na migogoro hiyo inadaiwa ni migogoro ya kikabila. Ilikuwa inasababisha machafuko makubwa, rushana risasi wao kwa wao na kusababisha vifo vya wanajeshi wawili. Beria ambazo zinawekwa barabarani na jeshi la Wazalendo kwa sababu ya kuchangisha mchango kidogo ambao naendelea kuwasapoti kupata hela ya matumizi na mambo mengine, ndiyo sababu kubwa ya migogoro ya viongozi hawa wa makundi haya mawili, ambayo kundi hili kama unafahamu, kundi la CNPSC ambalo ni kundi la Jenerali Amuri Yakutumba. Sasa viongozi wake wa chini wale wanasababisha taharuki mara kwa mara katika baadhi ya vijiji kutokana na kutokuelewana wao kwa wao viongozi wa makundi haya mawili. Jeshi la FARDC limeingilia kati na kuwakutanisha viongozi hao wawili ambao walikuwa wanazozana na kufanikiwa kuwaweka sawa, kuweka kwenye mstari ambao unatakiwa. Ni jambo ambalo ni la kupongeza sana kwa jeshi la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingilia kati hii migogoro ambayo inaendelea, kwa sababu migogoro ambayo huwa inasababisha watu kutokupata mafanikio kwenye jambo lolote ni hii migogoro ambayo ni ya kikabila, hasa kabila la Wabembe na Wafulero ambao wanazozana wao kwa wao. Lakini ukiangalia lote ni jeshi ambalo linapambania amani na linalinda maeneo haya yasije yakachukuliwa na adui, ambaye adui mkubwa ni Rwanda au M23 AFC na jeshi la RDF la Rwanda ambalo ndio adui mkubwa wa majeshi haya. Sasa wakati mizozo hii au migogoro hii inaanza kuwa kwa wao, inakuwa sio jambo salama na ni jambo ambalo linampa nafasi adui kuwashambulia kiwepesi zaidi. Wakati mnakuwa na migogoro ya aina hii hapa kwenye jeshi lenu, inakuwa ni nafasi nzuri sana kwa adui kuwashambulia na kupata ushindi dhidi yenu. Lakini wakati mna amani, mna umoja, mna ushirikiano kwenye kila jambo, basi inakuwa ni ngumu sana kwa adui kupata nafasi ya kuwashambulia na ushindi mnaopata kirahisi zaidi. Kwa hiyo hiki ambacho wamekifanya, kuwapatanisha na kuwaweka tena pamoja baada ya kuzozana, baada ya kukwaruzana watoto hawa ambao ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja, watoto wa familia moja, kwa sababu Kongomani ni Mkongomani tu. Ukiwa Mfulero, ukiwa Mbangubangu, ukiwa Mbembe, ukiwa Mnyindu, ukiwa Mmanyema, ukiwa Mkasai au Mushi, wewe kama ni Mkongomani ni Mkongomani, na kama upo ndani ya jeshi la Kongo, wewe ni mwanajeshi wa Kongo ambaye anatakiwa uilinde nchi yako ya Kongo na sio kufanya jambo lolote lingine tofauti na kulinda amani nchi yako. Kwa hiyo ubaguzi wa rangi, dini, kabila inabidi kuviepuka kwa asilimia kubwa sana. Hebu angalia hizi video hapa namna ambavyo makamanda hawa wameungana tena baada ya kukwaruzana kwa kipindi cha muda ambako huko na Misha kulikuwa kunapitikana vurugu na kulikuwa kuna majibizano ya risasi ambayo yalisababisha kupoteza wanajeshi wawili wa kundi wa jeshi la Wazalendo ambao walikuwa ni wapambanaji wa amani nchini Kongo. Unajua kama mwenzako ni komanda, alisha kupigia simu, anakuambia kama hiki kilifanyika tuikale chini tukimalize. Juu ya kuona hali ya mwenzako na muone kama ni mtoto kama ni yeye atujui, ndio vyenye viko nasababisha hizi zote mahali. Kumbe kenye tutafanya sasa vile ba komanda.
Ukiona simu ya mwenzako ipokee sawa sawa na gisi unaweza pokea ya mwingine mwenye unaheshimia. Vrema ile tatujenga, ile tatupatia amani mwi eneo yenye tukwamo. Asante. Amjambo wa ndugu. Jambo. Tunashukuru sana kwa kuona hii amani tukiatia hapa na Misha. Ndio. Mutanisamea siasema jina yangu. Mimi naitwa Carlito Shikot Mbeli TD Weta Major General SNPCC. Natumwa hapa na uongozi nije litia amani hapa na Misha. Jambo tena. Jambo. Naomba wa ndugu zangu zote weko hapa, Wabembe wa Fuleru. Ndio. Mwanzi nitafuta kwenye namba za simu za kwangu ndio kutia amani hapa. Ndio. Nashukuru. Hatuwezi bauliza, juu mtasema vya mingi. Tunakokota. Mimi nafurahi sana bakomanda. Me kitu kenye nitawasi. Mujogele basoda yenyu. Basoda yenyu havana discipline. Munaniambia hapa kama SNPC hakuna SNPCC na hakuna FABB. Me tukiingia mutere tunaona ile tofauti iko. Nyiba komanda muache tofauti mu matere. Muambie basoda kama muko pamoya, muko munapiga vita pamoya. Na mweko na coordonner vita ni SNPCC. Generale Amuri ya Kutumba. Balifanya coordination ya vita. Sasa vita iko kule mbele, batu bangoma nzito ya Kutumba wako kule mbele wako na pigana vita huku kwenyu, vita ingine na kwa ya makabila. Eske vita ya makabila ni vita ya mubaya sana. Na Biblia inaisema. Nitakonseye bababa. Yu basoda bote betu konabo bafa bebe, ba nani, bote bako na bababa yabo, na ba mama yabo. Mushauri basoda. Na wakati soda nafanya kitu kibaya, musimuapuie. Muko munaapuie basoda yenyu sana. Oro, ile kubaapuie ndio maana wako wanafanya madesordre. Ba chef, message yenyu nayo. Muache kuwa munakokota basoda. Huyu iko na bariere, huyu naye akuya tie bariere. Haiko ndio gisi tutaunda urafiki shibote hapana. A partir d'aujourd'hui balisha sema bariere hakuna mwenye tatia bariere. Mimi hawa bawili ndio nitaita. Si balisha sema hapa? Ndio. C'est-à-dire hawa bawili ndio ba shefu yetu hapa. Kama wanatia bariere ni hawa bawili. Na franga ziendake kuba komanda. Abo njo banakulaka. Na muanze kuua. Munatuuia basoda bawili. Benye bangeua banani 2000 ya Banyarwanda pale. Mulisha kuya baua hapa. Sio tuko mperte ya wale basoda. Tutaendelea kupoteza juu ya makamba? Habitawezekana bakomanda. Habitawezekana na mukijeshi hakukuwa kijeshi ya Mfuleru na ya Kibembe. Nyi mulisha ingia mujeshi. Tena muko bajeshi ya kabila. Hapana. Hapana, musitie makabila tena mujeshi. Nawaza ile njo madogo nilipenda kujua. Jeshi yote lishakuwa hiyo. Nani bazalendo bako moya? Sasa tunakufa nini tena? Mupatie baraia buhuru. Habata kimbia M23, bakimbie tena na bazalendo. Habitawezekana. Habitawezekana, s'il vous plaît. Munisikie bakomanda. Kama binabashinda mimi niko hapa, munakuja tunaongea. Na en plus de cela, hakuna FABB, hakuna SNPCC mwenye mwenzake atatia Lukamba ajipermettre kutuma basoda yake waende tosha Lukamba mwenzake. Anakuya ku FARDC. Anatuinforme. Shie tutoshe ba FARDC njo waende tosha ile Lukamba. Me hakuna FABB ama SNPCC mwenye anaweza enda tosha Lukamba ya mwenzake. Njo kwenye kwa natoka magumu.
a partir d'aujourd'hui bakubwa munisikie, bile bisirudilie tena. Na waza tunarudia, mubakie na amani ya Yesu Kristo. Upige mikono. Okay.